Jambo na karibu katika somo letu la leo, tutaangalia kazi ya simu jamii. Na kabla tuangalie kazi hiyo, kuna istilahi ambazo tunafaa kutoa maana yake. Na tutaanza na maana ya simu jamii. Simu jamii inatokana na neno mbili, kuna isimu, alafu kuna jamii. Kuna isimu, alafu tuko na jamii. Tuangalie maana isimu, Isimu ni uchunguzi wa lugha kisayansi. Alafu jamii, jamii inamaanisha kundi la watu wenye uhusiano fulani. Kwa hivyo tukisema jamii inamaanisha kuna uhusiano fulani. Inaweza kuwa ni ndugu yako, inaweza kuwa ni dada yako au mwanakijiji. Kwa hivyo jamii inamaanisha kundi la watu wenye uhusiano fulani. Tuangalie maana ya simu jamii. Kwa hivyo simu jamii ni taaluma inayochunguza uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii. Kwa hivyo simu jamii inachunguza jinsi ambavyo watu wanatumia lugha katika jamii. Ikiwa wanatumia lugha sawasawa, ikiwa wanatumia share, ndio kazi ya simu jamii. Kuna kitu kingine ambacho tunafaa kuangalia. Lugha, maana ya lugha, sifa na kadhalika. Tuanze na maana ya lugha. Na maana ya lugha ni nini? Lugha ni mfumo wa sauti na nasibu zinazotumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Kwa hivyo ni sauti na nasibu. Lazima ikuwe sauti na nasibu yenye kuna mpangilio, yenye watu wanatumia kuwasiliana. Kwa hivyo lugha iko na mpangilio. Hakuna lugha ambayo haina mpangilio. Kwa hivyo ni mfumo wa sauti na nasibu zinazotumiwa na wanadamu katika mawasiliano. Tuangalie sifa za lugha. Tumeangalia maana yake, tuangalie sifa. Sifa za lugha. Na sifa ya kwanza, ni kwamba lugha zote ni sawa. Kwa hivyo tunamaanisha nini? Tunamaanisha hakuna lugha iliyo bora kuliko nyingine. Kwa hivyo lugha zote ni sawa. Sifa ya pili, lugha hubadilika kutegemea mambo kadhaa. Inaweza badilika kutegemea mazingira, inaweza badilika kutegemea pia mahali ama ni mazingira na kadhalika. Kwa hivyo sifa ya pili ya lugha ni kwamba lugha hubadilika na hutegemea mambo kadhaa kama mazingira, kama wakati na kadhalika. Hivyo ndio sifa ya pili ya lugha. Sifa ya tatu, kila lugha ina sifa zake. Kila lugha iko na sifa zake. Kama ni lugha ya Kiingereza, kama ni ya Kiswahili, kama ni ya Kikuyu, kila lugha iko na sifa zake. Na sifa ya nne, lugha ina uwezo wa kukua. Kwa mfano kama lugha ya Kiswahili, utapata imechukua msamiati kutoka Kiingereza na lugha nyingine. Kwa hivyo kila wakati inakuwa. Yaani kumaanisha nini? Msamiati inaongezwa. Kwa mfano kuna mambo ambayo hayakuwa katika lugha ya Kiswahili ama yako yamekubalika, ilikuwa ya lugha ya Sheng, lakini saa hii ukiangalia imekubalika na imeongezwa katika msamiati wa Kiswahili. Kwa hivyo lugha inaweza kuwa ama iko na uwezo wa kukua. Tuangalie sababu za. Na pia kuna sifa nyingine, lugha pia inaweza kufa. Na sifa nyingine inaweza pia wa kufa. Sifa ya tano, lugha pia ina uwezo wa kufa. Na kwa nini ama sababu ni kwa sababu gani lugha inaweza kufa? Tuangalie sababu za lugha kufa. Tumesema iko na uwezo wa kukua na pia iko na uwezo wa